Ukiangalia mafundisho ya Yesu katika Injili ya Mitume, unaweza tu kuyagawanya katika sehemu kuu tatu. Mara ya kwanza, ukisoma sura ya 5 mpaka ya 7, watu hawa anawafundisha wakiwa wamekaa kwenye setting class kama hapa tulivyokaa. Wanakuwa wamekaa wanamsikiliza. Walikuwa naye anafundisha, wanamsikiliza, wanasikia anasema, wanauliza maswali darasani. Baada ya hapo, sura ya 8 na ya 9, wanaenda naye kazini, wanatembea naye, anafanya kazi huku wakiona yuko nao kwenye field practical. Anaponya, anaombea wagonjwa, anafanya kila kitu wakiwa naye wanaona. Wanaenda naye, wanatembea naye. Hiyo ni sehemu ya pili. Wanapoenda naye, wanaona Yesu anafanya nini. Wanatembea pamoja naye, wanapita pamoja naye, anaombea, anafundisha wakiwa naye. Hiyo ilikuwa ni ya pili. Ya kwanza, wamekusanyika wako naye. Ya tatu, ukienda sura ya 10, anawaambia sasa enendeni, na yeye anabaki. Wanaondoka, wanaenda, wanafanya kazi wakiwa peke yao na yeye hayupo. Wameenda huku na kule na kule na kule na kule, wamefanya. Hatuoni popote wakisema. Tunakuja kuwaona katika Luka ile sura ya 9 na mstari wa 10, wanaleta mrejesho. Wanasema, Bwana, hata pepo wanatutii. Yani tumeshangaa. Walikuwa naye, waliona Mgerasa akitolewa pepo, wameona akiponya vipofu, lakini hilo halikuwashangaza sana. Wanaporudi kuja kutoa mrejesho, wanasema tumeona, yani mapepo nini vyote vimefanyika, tunafurahi. Yesu anawaambia, msifurahi kwa sababu hiyo. Furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Anaendelea, sasa basi, mavuno mmeona ni mengi sana. Muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi kwenye mavuno yake, maana yako tayari. Ndio akakwambia lile neno unapolisoma kwa Kiswahili chako, muombe Bwana apeleke, ni neno rahisi sana. Lakini ukienda kwa Kiunani, anasema ni exbalo, maana yake wapige teke. Hata nyinyi wenyewe hamtataka kwenda, tunaenda kuona. Walienda wakarudi na ripoti nzuri kweli, lakini alipoambiwa waende hawakutaka kwenda. Hao wakabaki pale pale. Na gharama ya utume, gharama ya misheni sio pesa kama wengine wanavyozani. Sio pesa hata mara moja. Sio pesa kama unavyofikiri. Ni moyo ulio tayari kufanya. Ni moyo ambao unakusudia kwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Somee pale Mathayo 5:21. 21. Amina. Usiue, na mtu akiua yampasa hukumu. 22. Bali mimi ninawaambieni, kila amwondelee ndugu yake hasira itampasa hukumu, na mtu akimviolea ndugu yake itampasa baraza, na mtu akimwapiza itampasa jehanamu ya moto.
umesikia ya kuwa imenenwa. Kila mtu ambavyo amemwambia usiue, ila ukiua inakupasa hukumu. Yesu akasema, mimi niliyekuja kwa neema sio tu kuua. Ukimfyonza ukamchukia imekupasa hukumu. Lakini mstari wa 27 anasemaje? Mmesikia kwamba imenenwa usizini, lakini mimi ninawaambia, kila mtu atizamaye mwanamke na kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Mstari wa 33 anasemaje? Anasema tena, mmesikia watu wa kale walivyoambiwa, usiape uongo, ila timizie Bwana yako zako. 34 nawaambia, usiape kabisa, hata kwa mbingu, kwa maana ndicho kiti cha enzi cha Mungu. 38 na 39. 38, mmesikia kwamba imenenwa, jicho kwa jicho na jino kwa jino. Lakini mimi nawaambia, msishindane na mtu mwovu, lakini mtu akupigaye shavu la kuume mgeuzie na la pili. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Amekuoti kwenye Torati yote na anaambia hao watu, mmesikia, mmesoma Torati, mmesikia, na mimi nsikuja kuitangua Torati bali kuitimiliza. Na mimi ndiye ninawaambia, enendeni, akijua kwamba watakapoenda kuna watu watawauzi, wataudhika. Analeta haya yote nyuma yao. Mmesikia, mnaenda na Torati yenu na sheria yenu. Mtakapoenda kule, mtu akikukasirisha ukakasirika, umepaswa hukumu. Mnaenda na mapokeo yenu kule, mtu amtazamaye mwanamke, mimi nawaambia sio tendo, ni kutazama. Mnaenda na vile mlivyoshika sheria. Hapo ndipo unapoona kwamba neema sio rahisi. Kama Yesu alisema, sheria imesema kwa tendo, yeye anasema kwa macho. Kipi ni kigumu na kipi ni rahisi hapa? Neema si rahisi kama unavyoifikiri. Umesikia anasema hivi, adui yako mpende, si ndio? Tunalisomaga hilo andiko, wapendeni adui zenu. Tunalisoma, huwa tunaliona. Adui zetu tunawapenda kabisa. Huyu hapa anasema ndio nawapenda kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nilete karibu. Inawezekana humjui adui yako ni nani, na unapaswa umpende. Adui yako ni huyu. Sasa namsogeza karibu. Adui yako ni huyu. Wewe mwanamume uliyooa, umesafiri, umeenda safari. Ulipotoka kwenda safari, huku nyuma mama akajipatia kababa kengine, na akaja nyumbani kwako, kanakaa pale unapolala kwenye kitanda chako, na wewe umerudi usiku kokoko, umekakuta pale. Huyo ni adui, ni rafiki? Wanaume, ni adui. Sasa mpende, utampenda utamchukia? Amesema adui yako mpende. Wapendeni adui zenu. Utampenda utamchukia?
Umemkuta Lady Henry yuko kwenye bedroom yako. Sio kwamba sebuleni anakunywa chai, ni adui yako, si ndio? Utampenda au utamchukia? Utamchukia, hauendi mbinguni basi. Na Yesu amesema wasameheni, wabarikini, wala msiwalaani, wapendeni. Na huyu ndiye adui. Lakini ndicho Yesu anachokisema hapa. Ukiwa unafikiria kwamba neema ni rahisi, huyu ndiye aliyekuja akatimiliza haya. Okay, wamama kwenu je? Umesafiri, umekuta baba kaleta mama mwingine ndani kwako pale. Ni adui si adui? Utampenda au utampenda? Utampenda. Umegairi kwenda mbinguni. Naambia baba, kile kitenge kizuri ulichoniletea, hebu mpe huyu mama. Na mimi halafu huyu anafaa kuwekwa karibu shoga yangu. Maisha haya ni mema kwetu. Tunaenda mbinguni shoga. Twende. Sio rahisi kiasi hicho. Kwa mama ni rahisi Lakini Biblia imesemaje? Sasa hapa upendo umeenda wapi? Hii wiki moja utamchukia mpaka wiki nyingine. Okay. Let us say sasa saa hiyo ambapo huna uwezo, Yesu anarudi kuchukua kanisa lake. Mbingu inakuwaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mama anataka kusema, sema. Mimi nadhani kwamba kuna mtu asiyekuwa na adabu, hata Mungu mwenyewe anataka. Ila baadaye kwa hiyo adabu watu wote wanadabika, baadaye ndio kwamba sikae na jioni. Kwa hiyo lazima kuadabika chapati ya Mungu kwa wengine. Unamuua sasa. Asimuue. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaweza kafia hospitali mtu huyu. Okay. Mungu anachojaribu kukwambia, uone vile neema ambavyo unaifikiria kwamba kuwa ni kitu rahisi, lakini si kitu rahisi namna hiyo. Na uone vile ambavyo amemuumba mwanadamu kwa sura yake, kwa upendo wote, halafu wewe unamuona kuwa ni adui. Hata huwezi kumwambia habari njema. Uone ile gharama, wewe imekuja kwako, mke tu hukumuumba wewe, mme tu hukumuumba wewe, amemuumba yeye. Unasema haiwezekani. Je, watu wake aliojiumbia wanaoenda jehanamu, na wewe ukiwa unaijua ile kweli, nini gharama yake? Ahesabuje? Na anawaambia hao watu, mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache, na neema munayo ya kwenda. Wanaanza kuhesabu gharama yake ilivyo. Lakini tunapaswa kuwapenda. Wengine hatuwaendei tu kwa sababu tunawaona ni adui zetu. Aidha walichinja mama yangu, waliua ndugu yangu, sitawaambia. Lakini Yesu walimuua, na bado akasema, Baba uwasamehe, hawajui wanalolifanya. Gharama ya Ukristo nimesema sio fedha, na gharama ya upendo sio fedha. Na kuenea kwa Ukristo, wakati Yesu anaondoka, aliacha utume kwa watu wote. Siku ameondoka, mahali pale walikuwa wamekusanyika, walikuwepo dunia nzima. Barnaba mtu wa Kipro alikuwepo. Manaeni Myunani huyo alikuwepo. Simeoni Mwafrika mweusi alikuwepo. Naye Lusio Mwarabu mtu wa Afrika Kaskazini alikuwepo. Na Sauli Myahudi alikuja baadaye akawepo. Mataifa yote. Na ndio maana anasema enendeni ulimwenguni mwote. Hakuna taifa moja lilimisi wakati Yesu anaondoka. No.
Hakuna mmoja. Ukasema unajua walikuwaga no. Unasoma Biblia, Simeoni alikuwa ni Mwafrika mweusi, alikuwepo pale. Lucio Mwarabu alikuwepo pale. Watu wa Ulaya walikuwepo, Kipro walikuwepo. Hakuna mmoja alimisi. Na Yesu akaiacha injili mikononi mwao. Injili ikaenea kaskazini kwenye kale kamoto kekundu baba, Ulaya. Lakini baadaye ilikuja Afrika mwaka wa 400 chini hapo katikati Tunisia. Kwenye karne ya 4 unaona ramani ya Afrika na hako kaalama pale chini. Hapo ni Tunisia, na nilikwambia jana ndipo ambapo Biblia yako ilikuwa compiled. Baadaye 1500 inahama kabisa Afrika inaenda Ulaya. Na baadaye 1900 inakuja tena Afrika kutokea kusini na wala sio kaskazini. Na sisi tulikuwepo hapo kwenye chumba cha juu, na tunapaswa kuipeleka injili si tu Afrika mpaka mwisho wa dunia. 1900 tulikuwepo. Hizo ni idadi tu sawa. Utaziona takwimu nzuri zaidi kwenye kile kitabu. Chana na hiyo. Nataka niende haraka na hiyo. Kwenye kile kitabu ziko hizo takwimu, ziko vizuri sana. Yesu alikuja zaidi ya miaka 2000 iliyopita. Na tuagize tufanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Bado hata leo watu bilioni 4.3 hawamjui yeye. Karibu nusu yao wako nje ya mipango yetu ya madhehebu. Tujiulize, kwa nini imechukua muda mrefu namna hii, na moyo wa Yesu una huzuni juu ya watu bilioni 4.3 ambao hawamjui. Na huu ni wakati wa mavuno. Nchi hizi zina watu wengi wasiofikiwa. Mtu mmoja aliniuliza jana na ninaenda huko, nafikiri nitakuwa najibu hilo swali. Watu wasiofikiwa wako wapi? Utaenda mpaka Tanzania utawaona. Nchi zenye makabila mengi yasiofikiwa, makabila mengi duniani zinazoongoza. India 2233, Pakistani 447, China 428, Bangladesh 372 na Nepal 355. Haya ni makabila, ni ya sio idadi ya watu, ni makabila ambayo hayajajua. Watu wa Joshua Project walifanya hiyo research, wakaweka hiyo takwimu. Sio idadi ya watu, ni idadi ya makabila. Tanzania nimewaambia yako 23. Lakini hizi ni nchi zinazo makabila mengi yasiyofikiwa duniani. Na hizi ziko kwenye hili dirisha la 10/40. Na juhudi za ulimwengu zinazoendelea ni kupeleka watu hapo. Lakini bado tuna nafasi ya kufanya uinjilisti wa kuvuka mipaka kwa watu hawa wenye miwani. Basi kama hatuendi kule, mimi ni Msukuma, tunawasukuma mpaka leo hawajui Mungu, wanavaa shilungu. Wako Inyonga, wako huku Igunga, wako huku Mbeya, wengine ni Mawakuta, wako karibu na Msumbiji. Hawajui kabisa, hawajawahi kabisa kusikia kama kuna Mungu. Na miongoni mwa makabila Tanzania Wasukuma hawamo, ni kwamba wameshafikiwa. Sasa maana yake wanapaswa wafanye uinjilisti wa kuvuka mipaka kuwafikia Wasukuma wenzao. Na ubaya wa kabila hii, tunadharau ya kufa mtu. Ukija tu na kabila kako nataka kunihubiri, hata sikuelewi. Kakwako ni kabila, la kwetu ndio kabila. Wao ni Jogoli, sisi ndo tuna kabila, sisi ndo tuna lugha. Sasa nyinyi wenye lugha yao kawaambieni wale wenzenu wapo hawajui kabisa
juu ya Mungu, hawajui kabisa. Wanaona ni kupoteza muda kumwamini Yesu. Wamevaa miwani hapo na wanaitwa ni Wakristo. Wako kina Yohana, kina Musa, wapo wengi tu. Kwa nini hawajafikiwa? Kwa sababu gani? Kuna sababu gani za msingi za watu hawa kutokufikiwa na injili kwa miaka yote 2000 kama historia inavyotuambia? Kwa nini? Mchango wa Afrika, nilisema hao kwa nyuma hapo, inaonekana vizuri, zile zilikuwa ndogo ndogo. Hawa ni Waafrika wa missionari waliokuwepo kwa miaka hiyo. Aaron Manasseh Macmillan Novemba 800 na Andrew Foster 1900. Wote hawa ni wa missionari wa Kiafrika, Waafrika weusi kabisa. Huko tulitoka. Kwa nini hawajafikiwa? Idadi ya watu ulimwenguni haijafikiwa. Inakuja hapa. Vizuizi hivi vinne vinafanya tusiwafikie. Moja ni siasa. Siasa za nchi hizo, nilisema jana, ni closed country. Sheria na kanuni za nchi hizo hazikuruhusu kuzungumza na mtu juu ya Kristo wala kunena Kristo katikati yao. Hiyo ni kisiasa. Lakini mbili, jiografia ya maeneo mengi sana ya hawa watu ambao hawajafikiwa. Miundombinu, barabara kufika kwao ni tabu. Nilikuonyesha jana picha ya Wahadzabe, tuko kule msituni tunawinda nyani. Kwenda kawaida, tulienda na gari tukaiacha kilomita kama 70, tukachukua pikipiki tukaenda tukaiacha kilomita 20, tukatembea kwa mguu tukaenda kuwafikia walimu. Mnakaa leo hapa, hujui kesho kiamke itakuwaje. Mkiamka asubuhi mnahama, ni safari ya kilomita 80, mnaenda kuweka kambi mpya. Hamna sufuria wala bakuli, na wao umezoea kukaanga na kunywa maji ya chupa, hakuna. Jiografia ya maeneo ya watu hapa. Na hivi hawa ni Wahadzabe. Wako wengine wengi ambao wako hapa. Nani anataka aende kwao hawa watu? Haya, acha hiyo. Jambo la 4, lugha yao wanayoongea ni tabu tupu. Hauwezi atoka tamka neno moja ukalielewa. Wanaongea lugha ya ajabu, ni ngumu, lakini ukijifunza utaijua, na inakutaka miaka 2 ili ukae nao uelewe wanatamka hiki, kwa nini wanafanya hiki, huo muda wote. Na wewe unataka watoto wako waende sekondari, watoto wako wawe na maisha mazuri, watoto wako wafanyeje, inakuwaje? Huko hakuna shule ya msingi wala ya sekondari, na wao wanazaa na wana watoto. Je, Mungu hawapendi kiwango hicho? Wewe unahurumia watoto wako na familia yako na wale. Sasa mambo haya ndio yanayowafanya wasifikiwe. Hapo ndipo utume huwa inageuka kuwa huduma moja ngumu kuliko kawaida. Swala sio hela. Hata kama wangelikupa hela, jiografia tu ukipelekwa. Tunahitaji tupigwe teke ili twende tunalia, tutake tusitake, tunyooke kwenye ile barabara ili mwisho uje. Tatizo halisi ni hili hapo, ubinafsi. Tatizo halisi la utume kutokufanyika, historia inatuambia, ni ubinafsi. Tunajipenda mno kuliko. Hayo maneno ya Kiingereza hapo yanasema, no one has the right to hear the gospel twice, while there are those who have not heard even at once.
Tunarudia kuonea mikutano ya injili hapa mara 5, mara 7, mara 8. Mwisho na watu wengine wanakuwa wanauliza, kwani wameandaa mkutano wa injili, mhubiri ni nani? Ni fulani. Angekuwa fulani. Wanachagua, wameshiba, hawana shida na hiyo. Tunawarudia na kuwarudia na kuwarudia. Tunaanza kutafuta wahubiri maarufu kwa gharama kubwa, waje warudie kumhubiri aliyehubiriwa miaka 20. Kwa nini tusiweke resources kwa Watanzania ambao hawajui Mungu, hawajafikiwa, tukapeleka watu? Ubinafsi wetu ndio, wewe hauendi, kanisa lako aliende. Umesikia kuna mmoja yuko huku, kwa nini usimzoe? Sio dini yetu, kwani hilo ni dhehebu letu? Ubinafsi wetu ndio tatizo halisi la watu hawa kutokufikiwa. Hatuoni kama Mungu anavyoona, lakini tunadhani kwamba Mungu ametuita tuwe hivyo. Amesema enendeni ulimwenguni mote. Changamoto ya rasilimali si kitu kikubwa sana, lakini moyo wa kufanya kazi ndicho Mungu anachokihitaji. Kumbuka injili ilipokuwa inakuja Afrika, ungejiuliza, nilikwambia, kwa nini haikufika mahali pengine? Hata unaweza kuuliza, kwa nini Kengera hawa hawajafikiwa na injili? Nimekupa fakta 4 hapa: siasa, jiografia, lugha na tamaduni zao. Kesho tutaangalia utamaduni. Utaona vile ambavyo utamaduni ni kizuizi kikubwa juu ya kufikisha injili mahala fulani. Lakini fikiri hivi, watu waliokuja mara ya kwanza kabisa kuleta injili Afrika mpaka ikakufikia na wewe, walikujaje? Bara la Afrika lilikuwa bara la giza. Tulikuwa hatujui Mungu. Tangu pale ilipotokea pale kaskazini kaenda Ulaya, wakaja wazungu hawa, wanakuja kutuambia juu ya Yesu. Walikuwa wanakuja na mashua na manoari na matishari. Wanafika pwani. Wanapofika pwani, wanaacha manoari zao. Wakianza kwenda ndani ya nchi, wanakutana na magonjwa ya tropical ambayo kwao hayapo. Wengine waliumwa wakafa kwa malaria, wengine waliumwa wakafa kwa typhoid. Wameleta injili, wakafia Tanzania, wakafia Afrika. Waliojaribu kwenda ndani wakavuka misitu mikubwa minene kutoka Dar es Salaam labda kwenda Kigoma au Tabora, simba waliwala wengine njiani, wanyama wakali waliwamaliza njiani. Wakafanikiwa kufika mahala fulani, kwenye ufalme fulani, mtemi fulani, wakaona tumepata mtu. Waliofika pale wakaongea naye, wakajifunza lugha yake. Siku moja binadamu walikuwa ni carnivores, wanyama walao nyama. Wakakusanyika kabila hili, wakacheza na ngoma. Mzungu akaona, nimepata mkutano wa bure, nimeshakaa nao, sasa nitahubiri. Nyuma wameweka vyungu na magogo yanachemka. Walimkamata wakamchinja, akawa supu, wakala nyama. Akafia Afrika na injili. Huyo ikakomea hapo. Waliojaliwa wakaendelea. Yamkini ndio ambao leo tunajivunia sisi ni Wakristo, lakini kuna watu walitoa uhai wao. Kama unafikiri kwamba ninakutania au ni jambo rahisi, nenda Anasa Bulima. Kuna makaburi ya wamishonari wa Africa Inland Church. Nenda
Bukoba, Irungo, kuna makaburi ya wamishonari walikufa pale. Nenda Arusha, Arumeru Mashariki, anakotokea Nasai kule juu, kuna makaburi ya wamishonari ya Wajerumani, tena yamefungwa yale na kufuli mpaka leo. Wanakujaga kuhiji pale, waliuawa. Tena wale waliuawa na wenyewe wa Meru wale. Nenda Kijima, huko Kwimba Misasi, kuna makaburi. Nenda kusini, njia 4 kama unaenda Lindi, kuna makaburi ya wamishonari. Nenda Bagamoyo, hapa Dar es Salaam, kuna makaburi ya wamishonari. Nenda Tabora, pole kule ndani, kuna makaburi ya wamishonari. Taenda mpaka pale kituo cha Livingstone hapo wanafikia kabla Java, walikuwa wanapeleka, watakupeleka makaburi watuonyesha wamishonari. Nenda njia ya Liwale kama unaenda kwa Matumbi. Ukitoka Liwale ukapita huko uenda mbele, utakuta makaburi tena yako polini peke yake njiani mkono wa kushoto na misalaba imewekwa pale. Waliuawa wakati wanahubiri. Sisi ni nani tusiotaka kutoa maisha yetu kwa ajili ya wale ndugu? Misheni ni swala la maisha na kuyaweka chini maisha yangu. Biblia imesema hivi. Hebu soma Yohana 3:16. Ni hiyo nayo ijua, usishangae, soma hiyo. Neno la Mungu linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee yake mmoja tu, ili kila mtu amwaminie kwenye uso wa dunia asipotee. Sasa nenda waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Katika hili tumeifahamu pendo, kwa kuwa yeye alitoa uhai wake, imetupasa na sisi kutoa uhai wetu. Amina. Katika hili la Yohana 3:16 tumelijua pendo la Mungu, kwa sababu yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu. Katika hilo waraka wa kwanza, imetupasa na sisi kutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu, kwa ajili ya hao Wachilanga, kwa ajili ya hao Wanyagatwa, kwa ajili ya hao Wanguu na Wanonde. Imetupasa, sio anatuomba, no. Hajasema ninawaomba, no. Imetupasa is a commanding statement. Amesema hivi, kwa maana jinsi hii aliupenda ulimwengu akautoa uhai wake kwa ajili yangu ili nisipotee. Kwa sababu hiyo basi imenipasa mimi kutoa maisha yangu, uhai wangu kwa ajili ya hao ndugu. Imenipasa nife ili Wanyagatwa, ili Wachilanga, ili Wanguu, Wanonde, wajue Mungu huyu niliyemwamini. Wangapi kwenye makanisa yetu wamesikia, wamejengwa hivi kwamba tuko tayari kutoa maisha yetu kwa ajili ya hao ndugu? Na hiyo ndio mission, na huo ndio utume. Changamoto ya rasilimali zetu na maisha yetu, hii sio shida. Wakati mwingine hatugawi ubinafsi wetu kwa utume, hatugawi sawa. 60% ya waliofikiwa na 40% ya wasiofikiwa. Takribani mitume 90% wanafanya kazi
kwenye 60% ya watu waliofikiwa, na mitume 10% wanafanya kazi ya watu wachache 40% wasiofikiwa. Hata tuwe tuna mitume wapo tu kwenye majengo huko kwenye magorofa, wanaitwa apostle so and so and so and so, mtume so and so and so and so. Tunafanya kazi na Wakristo ndani ya miji ya Wakristo, lakini tuna watu wanakufa. Maeneo ya Uislamu hayana watu. 98% wanafanya ndani ya maeneo ya Ukristo. 2% wanafanya kazi katika maeneo haya. Just 2%. Maana yake hatuko tayari kutoa maisha yetu kwa ajili ya hao ndugu. Tuko tayari kuyaliteni maisha yetu ili wasisikie Injili. Hela zetu tunazotoa, 98% ya mipango ya matumizi yetu inaingia kanisani mwetu. Tuvunje hizi sakafu, tuweke tiles hapa, tubadilishe. Halafu hii rangi imechakaa sana, tunahitaji, mnajua, halafu hii madhabahu lazima hii carpet sio, tuweke vigae, halafu tuweke na sofa set hapa, wakubwa wao wanakaa hapa. 98% ya budget. Aliyekwambia kwamba hii sakafu ina dhambi wakiwekea vigae ni nani? Tunatumia 98% ya fedha zetu kwa matumizi yetu wenyewe. Tunasema Injili inasonga wapi? 2% tu ya fedha za utume, na tena ni coin, ni sarafu. Fikiria kanisani mwako hauna hata chombo cha sadaka kilichoandikwa mission, na kuhubiri leteni zaka kwenye zaka sadaka ujaza, wakija kufundisha misheni, na misheni nayo mtoe hapo huku mpaka jasho limetoka. Ulipofika kwenye misheni, wale mnaopenda misheni, kasanduku hapa wekeni, Mungu awajalie. Nini maana yake? Hatuko tayari kuona mwisho ukifika. Hatuko tayari kumwona Yesu akirudi, hata kwa fedha zetu, hata kwa maisha yetu tu. Machapisho yetu mengi, takriban 99% ya vitabu vya Kikristo tunavyo sisi wenyewe. Takriban 1% tu. Huenda una concordance, una Thompson Chain Bible Reference, una itifaki ya Kiingereza, una kamusi ya Biblia. Umevinunua kwa pesa nyingi. Umechapisha track ngapi zenye maneno rahisi tu? Yesu anakupenda, mwamini Yesu okoke. A4 moja inakatwa mara 4, unailipia, unaigawa mtaani. Haina gharama kubwa. Na yenyewe nasubiri hela itoke Ulaya. Uliponunua concordance haikutoka Ulaya. Unasoma haya yote unajaza maarifa, na bado hauendi. Ubinafsi wetu hata kwa machapishi yetu unatuonyesha hatutaki kuwa wamisheni. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikwambia tatizo sio fedha, tatizo ni ubinafsi tulio nao. Na Afrika tuna eneo la marumbano na eneo la kazi, kaskazini na kusini. Huko kusini ni Wakristo wengi, hapa kaskazini wengi ni Waislamu.
nchi zote za kaskazini, na hapa katikati ni eneo la mapambano, aidha waje chini au sisi tuvuke tunaenda juu. Lakini ukiangalia Tanzania ina hako kaalama kekundu ndani yake, na kama hujawahi kujua, sisi ya kaskazini ni ndugu zetu. Wanasema Watanzania ni wenzetu, tunasomeka kwamba ni nchi ya Kiislamu, na sisi ni wanachama wa Africa Islamic Organization, Africa Islamic Organization, AIO. Sisi ni wanachama, tuliingia zamani wakati mwingi. Imetupasa kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu, aidha tushinde au tushindwe, twende kaskazini au waje kusini. Tanzania hapo imebadilika, imekuwa na njano, sio tu ina mlaba, lakini imebadilika. Kama tunafikiri kwa mwendo huu tunaenda, fikiri mara mbili. Leo tuna asilimia ndogo sana, tunapishana asilimia ndogo sana, na unajua kasheshe yake ilivyo. Tutakapolingana itakuwaje? Mission ni kazi ya kutoa uhai wako kwa ajili ya hao ndugu. Kwa utafiti wa idara ya research ya Mission PRC, Geo Research Center, hizi takwimu zinakuonyesha namna hii. Labda nipeleke polepole kidogo ili uone moja moja. Mwaka 2010 ilikuwa hivi, mwaka 2050 tutakuwa hivi, kuelekea 2070 tutakuwa hivi. Wakristo na dini zote mpaka 2050. 2010 tulikuwa na Wakristo asilimia 31. Tulikuwa na dini zingine kwa asilimia hizo. Wahindu, Wabudha na waabudu miungu na sanamu, na Wayahudi. Inaenda inakisiwa tutakapokuwa tunafikia mwaka 2050 tutakuwa hivi. Wakristo tutaendelea kuwa asilimia 31.4, na wenye ugali kichwani wataongezeka, au Wafilisti watakuwa asilimia 29.7, na dini nyingine zitakuwa zinapungua idadi yake. Kama unaangalia kufika mwaka 2070 tutakuwa tuko draw, kwa sababu wao wanakuwa kwa asilimia 3.2 na sisi tunakuwa kwa asilimia 2.7. Zingine hizi zitajifuta, na zinajifuta zinakuja kukomea pale, kwa sababu mambo mengi wanafanana. Wanaoa wake wengi, wanaenda kwa waganga, kuloga ni sawa, kuchukia ni sawa. Sisi tuna precaution nyingi, lakini pia sisi hatuongezeki, tunaongezeka kwa asilimia 2.7, wao ni 3.2. Kwa nini sisi hatuongezeki na tunaongezeka kwa namna hiyo? Kwa nini hatuendi kwa wale ndugu kuwafanya wamwamini Kristo ili wamjue? Na hata unaona kanisa lako linaongezeka, wala haliongezeki. Mnapiga matai, mko hapo. Kinachofanyika ni hiki. Alikuwa kwa mchungaji nani wewe? Mchungaji Musa. Aya. Askofu nani? George. Mshirika mmoja kwa mchungaji Musa alikuwa naamini amefanya kosa, akatengwa. Tunamtia kwenye nidhamu, akaacha kuja kanisani, akapotea. Bishop Joy akatengeneza mkutano wa injili pale. Huyu mtu anajua, akapigwa injili, kapigwa injili. Unajua wainjilisti huwa wanakata vipande bila siagi. Unapewa kizima kizima ukimeze, alafu kinakukwama, maana imekuja kama hivyo, imepigwa sawa sawa,
anasikia hukumu imeingia ndani. Mimi ninajuta. Kwenye mkutano wa mchungaji George ananyosha mkono, nani anaokoka? Mimi. Anasongea mbele, watu 60 wanaokoka siku hiyo. Mchungaji George anaona nimepata washirika wapya, kanisa letu limeongezeka. Kumbe ni Wakristo wametoka kwa Musa, wametoka kwa Benjamin, wametoka kwa fulani. Huku tumepungua, huku tumeongezeka. Ndicho nachokiona mjini kikiendelea. Hakuna Mkristo mmoja mpya, tuko wale wale, na ndio maana hatuongezeki na idadi yetu inabaki pale pale. Kwenu mnamuona ni mpya, kumbe alikuwa mahala fulani, amehamia mahala fulani. Basi mambo haya sio kwamba yameanzia hapa. Iangalie historia ya Ulaya na Uingereza. Nani leo anapaswa kulaumiwa? Mtume Paulo alikuwa mkazi wa Uturuki ya leo, ambayo ni Ulaya na sehemu ndogo ya Asia. Taso ni mji Uturuki ya sasa. Ukilinganisha Ukristo ulivyo Ghana na Nigeria, ambayo ni miaka karibu 172 tu tangu missionari wa kwanza au mchungaji Bridge Freeman mwaka 1882. Uturuki na makanisa ya Ufunuo, makanisa yote 7 yanayotajwa katika kitabu cha Ufunuo yalikuwa Uturuki au bara la Ulaya. Uturuki imewahi kuwa na kusanyiko kubwa duniani, haijawahi kutokea pale Constantinople, mahali panaitwa Hagia Sophia. Ni mkutano mkubwa duniani ulifanyika. Mtume Yohana alikuwa mkazi wa hapo, na hata leo tunapozungumza chumba chake kipo na ni museum, ni kumbukumbu, kinatumiwa kama kituo cha utalii na watu wenye ugali kichwani. Uturuki leo ina Wafilisti 96% na Wakristo 0.02 wako chini ya 130. Leo nchi ambayo ilikuwa ya Kikristo na Hagia Sophia ambayo kulikuwa na kanisa kubwa kuliko yote Ulaya, ilichukuliwa na Wafilisti na kubadilishwa kuwa msikiti zaidi ya miaka 400 baadaye kuwa eneo la makumbusho ya Wafilisti. Kwa hiyo unajaribu kuona kama unafikiri kwamba wewe Mtanzania, wewe Mkristo, wewe na ubinafsi wako na uchoyo wako, fikiri mara mbili. Kwa nini Ukristo ulikufa Uturuki? Ni msisitizo wa mafundisho tofauti ulizofisha kanisa la Uturuki. Mgongano wa kimadhehebu, ugomvi kama mlionao Dar es Salaam pale, najua Mwanza labda hamna ugomvi, sijui. Lakini kuingia kwa siasa kanisani kuliondoa maadili ya kibiblia. Waturuki walikuwa wakijenga majengo makubwa, cathedrals, badala ya kujenga roho za watu kama Tanzania. Na mashindano ya kujenga majengo yalikuwa yanaendelea. Okay, ukifika Dar es Salaam pale Magomeni Mapipa, sasa hivi tunajenga mwendo kasi wa kupita njia zote. Lakini ukifika Mapipa wale mnaoenda Dar es Salaam, jaribu kuangalia, kuna makanisa matatu yako pale. La kwanza walianza kujenga wa KKT pale kwenye kama kwenda Morocco hapo, walikuwa wanajenga kanisa kubwa sana lenye mnara mrefu. Alafu la pili wakaja kujenga wa SDA kabla ya TANESCO hapa nyuma kidogo kujenga kanisa. Walipoona wa KKT wanajenga mnara, wao wakajenga mnara mrefu zaidi. Sasa mbele ya wa KKT kwa chini kidogo kuvuka CRDB Bank, wamekuja kujenga baba lao wa Katoliki. Wamejenga mnara Azifu unafika mbinguni. Azifu wanaenda watu kusali, ile minara inashindana urefu. Azifu watu wanaenda kusali kwenye huo mnara. Hizo resources zinazopotea hapa, haya mambo yalikuwa Uturuki.
na Uturuki iliisha namna hiyo. Wakristo wanaoingia kwenye yale makanisa ni kwa shako tu. Majengo waliojengewa hata ungepeleka bulldozer itahangaika kuling'oa. Haya mambo yalikuwepo. Nani alaumiwa? Ilitokea Uturuki kabadilika ikawa hivyo. Afrika ikoje leo? Acha Uturuki, tuje kwetu. Afrika ikoje leo? Yote unayosikia kuhusu Uturuki ndio yaliyopo Afrika leo. Angalia Nigeria, Ghana na hata hapa Tanzania. Angalieni, tutaona kesho kwenye kacha kuona ambavyo shida mlionayo. Tunashindana kujenga majengo na washirika, jiulize kiroho chao ni nini? Wamejaa masengenyo, wamejaa fitina, wamejaa uongo. Lakini majengo tulionayo hayatikiswi. Roho zao zinatikiswa. Kuna faida gani? Ukabila uko kanisani, uadui baina ya dhehebu na dhehebu vipo. Askofu wetu ni Mnyakyusa na sisi Wanyakyusa ndio tunaongoza hili kanisa. Askofu wetu ni Muha watu kwa baraza la wazee. Yalikuwepo Uturuki. Usifikiri wewe. Hii ni historia. Historia inatuambia. Sisi ndio tofauti ya mafundisho. Hapa hawajui kufundisha Roho Mtakatifu. Tunaye Roho. Hapa mtakufa, imani yenu ni ndogo mno. Sisi njoo hapa tutakutengenezea utajaa Roho. Kwanza unaona kanisa kenyewe wote ni wazee. Alikwambia mimi. Yalikuwepo haya. Na yako Tanzania leo. Na yako Afrika leo. Na hiki ndicho kinacho weekend kanisa, kinafanya kanisa kuwa changa. Hali ya kiroho ya Uturuki ilikuwa na nguvu kuliko unavyoona Tanzania yako leo na Nigeria na Ghana na nchi zingine za Afrika. Waturuki wewe hujafikia hicho kiwango. Mtu alikuwa anaomba, nimekwambia hata jana wale wa Tunisia, Mkos anaaga nyumbani kwake hivi, mimi ni mchungaji, ninaenda kuomba. Nisipokutana na Mungu siku 30, njoni mchukue maiti kwenye pango kule. Wale walikuwa wameamua. Hali yao ya kiroho ilikuwa na nguvu mno. Sisi tunacheza. Hata leo Kristo wa Uturuki leo yuko imara mno ukilinganisha na Mtanzania au Mkenya au Mghana. Yuko tayari achinjwe afe, lakini hawezi kukana Yesu. Hapo tu akisimama watu wawili wana mashine gani hapo zimesimama, asema wale wanaoamini kwamba Yesu ni Bwana wao piteni mlango, wale ambao hawataki tokeni mlango ule. Inawezekana tukawa watatu tu kutokea mlango. Wengine wale tutakutana na huyo Yesu, tutatubu baadaye, tutaonana naye kule mbele. Kwani alikwambia kwamba mimi nataka kufa saa hizi na mimi nitatubu Bwana. Mimi napitia watatu tu watapitia ule mlango. Waturuki hawako. Ukristo umekuwa kwa Uturuki zaidi ya miaka 1000. Lakini ulifutwa kama hivi ile ulivyofutwa Tunisia. Kwa nini? Watoto hawakulewa. Hiyo mada ni ndefu kidogo. Ngoja nipoze hapo niulize kama kuna maswali. Muda wa break bado. Baada ya dakika 20. Okay. Kuna swali mahali nikipoze hapo la kuniuliza. Karibu. Fafanulia kidogo. Kwanza tunazungumza habari ya kufanya utume kwenye maeneo yale ya ndani kabisa kule. Na hoja ambayo tunazungumza ni kwamba lazima tufanane nao katika kila maeneo. Sasa tunapoondoka huko, wakati mwingine tunakuta wana tamaduni zao kule. Na wakati mwingine zile tamaduni zinakinzana na neno la Mungu. Tunafanyaje pale ili kuendelea kufanana nao wakati pengine tamaduni zao zinaweza zikawa zinakinzana na neno la Mungu? Swali la kwanza.
na mfano labda vinywaji ama vyakula, na waweza kuwa na mambo yao, miiko yao, kabla hajaingia kwenye hema kuna namna wanavyofanya, wanasujudu, wana miiko yao kadhalika. Sasa ili kuwafanya kuwa kama wao, lazima uingie kwenye tamaduni, uone kama unaweza kuwa unashiriki kuabudu Mungu wao na kadhalika, la kwanza. Lakini la pili ni kwenye rasilimali. Nilikuwa nakusikiliza sana hapa maeneo jinsi unavyochanganua hoja, unavyojenga hoja na unavyofafanua historia na kadhalika. Hii yote inajengwa na msingi wa elimu. Na katika hali ya kujitoa, nilipokuwa nazungumza kwamba yamkini inatoka ujumbe kwamba vijana wangapi kanisani wanataka wakajitoe kwenda sacrifice kule. Na huyu kijana sasa anaondoka, pengine ana mwali ama ameoa hivi karibuni, anaondoka anaenda kule intilio, na umezungumza kwamba kuna mahali fulani unafika inakupasa wakati mwingine uishi miaka miwili kujifunza lugha ya wale wenyeji. Kijana yuko kule miaka miwili, na wakati mwingine huku nyuma hakuna msingi ama chanzo chochote cha kuweza kuwabeba hawa familia zao, na neno la Mungu linasema asiwatunza wa kwake ameikana imani na ni mbaya kuliko asiamini. Na kwenye eneo lile huyu anafanyaje? Na kumbuka injili ni kijiti tunapokezana. Huyu sasa ameenda kule, amejitoa kama sadaka kwenda kufanya mission na ujili. Lakini kumbuka anapaswa yeye akitoka kule ache kijiti kwenye nyumba yake hapa kwa mtu anayefuata. Na ikiwa kuweka msingi vizuri wa kumwandaa huyu mwinjilisti mzuri ambaye anajenga hoja kwa laptop, kwa kompyuta, kwa historia na kadhalika. Je, hiki kizazi ambacho atakiandaa, huoni kwamba utume unaishia kwenye eneo lake tu na wale wengine hawajaandaa, kwa sababu yeye ndiye aliishi kule na akafika kule akaelewa, kuna aliyepewa elimu, kuna aliyewasaidia hao? Hapo tunafanyaje? Maswali yako ni rahisi sana, ila yanajengwa kwenye fikra. Mimi bahati nzuri nimeishi hayo maisha yote mnayoyauliza, na kesho nitakuwa najibu hiyo kwa habari ya utamaduni na desturi na mila zao. Kesho siku nzima tutakuwa tunaangalia utamaduni na maisha na mila. Hilo swala tunaliacha. Kwa habari ya resources na mali, kwamba ameenda hajajenga hawa, ningejibu hivi, ngoja nielezee kidogo. Anapotoka, Biblia imesema katika waendeje wasipo, waaminije wasipomsikia, wamsikieje wasipomhubiri, wahubirije wasipopelekwa. Anaka ametoka kanisani huyo mtu, hilo kanisa linamhesabuje kumsupport? Tutaangalia pia kwa upana Ijumaa ile strategy, mkakati wa kupeleka wa misheni kwenye mission field. Na sehemu hii umesema si utume utaishia kwake yeye tu, wengine watakuwaje? Hii ni mapungufu ya ujenzi wa kiroho wa kanisa husika. Hawafundishwi watu kutoka, wanafundishwa watu kukaa. Na bahati mbaya zaidi, makanisa yetu hayazungumzi kuhusu umisheni. Tunazungumza kuhusu uchungaji, uinjilisti na kidogo unabii. Utume tunaosikia leo sio hii ninayoiongea, ni sample ya maisha ya kimisheni. Lakini simply nini? Anapotoka, tutazungumza kwenye strategy. Anapotoka ana timu ya watu. Na chuoni tunafundisha, mimi nilikuwa tunani mkufunzi. Tunawaambia wanafunzi, yuko hapa, ametoka Kevin alitoka chuo yule pale akarudi hapa. Ungemuuliza aliendaje kwa baraza. Kanisa hili tulilomo leo ndio lililompeleka mpaka kule. Kanisa hili ndio lilihakikisha ina support. Kanisa hili ndio limejenga kanisa kwenye kundi moja la Wahadzabe, na Muhadzabe mchungaji wa Kihadzabe na alikuja kuambia hapa kanisa hili na Muhadzabe mwenzake haijawa na wako kule
na nimefika wapi mpaka leo. Kwa hiyo haukomei hapo. Spirit ya mission, utume unapokuwepo haukomei hapo. Sio generation moja. Ninaenda kuzungumza juu ya generation ya watoto kipindi kinachofuatia. Utanielewa vizuri sana. Hapo ulipofika unataka hata hizi shule zenu zinazofundisha sio nyinyi mmekopi tu na kupesa. Ndio maana mnaona hivyo. Nimejibu kwa sehemu. La utamaduni sijalijibu kabisa. Sikiliza vizuri sana kesho. Hizo wala sio mila wala sio. Hakuna mila iliyo ngumu. Hakuna. Angalia Biblia iko hivi. Biblia iko hivi. Kuna vitu kwenye Biblia havihitaji compromise. Vimenyoka hivi. Moja kwa moja. Alafu Mungu utakuwa umefika hujajua hata lugha yao. Hawa wao. Hauna maneno ya kujieleza wakakuelewa. Na ukikataa ni uadui, kwa heri imeisha. Hatukuhitaji, hatutasikia hicho unachotaka kusema. Na Mungu wako hatumaneno huna shirika na sisi kwa sababu wao kwao sio nani, ndio maisha. Hilo weke kwenye akili. Lakini Biblia ina vitu vya kujadili na ina vitu sio vya kujadili. Uzinzi wa shirati imekaa hivi, imenyoka hivi moja kwa moja. Hapa hakuna nilizidi kidogo, unajua chakula uta compromise. Chakula hiki inaweza kula. Sasa ni akili kidogo. Hawa watu wanajua Mungu na hakuna mtu anayethamini miungu yake kama mpagani au kama mwabudu miungu. Wewe na Mungu wako wala hukuthamini. Ukitaka kucheza nao kaharibu sehemu ya miungu yao. Ndio utajua kwamba Mungu wao ana thamani. Wewe na Yesu wako wala hamumuliki. Sasa kwa sababu wanajua hivyo, na mimi nina Mungu wangu na wao na Mungu wao, naanzia tu. Sikia, huyu mke ni wa kwako. Kwa mujibu wa Mungu wangu mimi, Mungu wangu aniruhusu. Nikifanya hivyo nitamkosea Mungu na itakuwa laana. Hawa watu wanajua laana. Wote waabudu Mungu wanajua laana kuliko wewe unavyojua laana. Nasema, ndivyo ilivyo basi. Haya, na utakuwa umepata nafasi. Hebu tuambie huyo Mungu wako tusiyemjua yeye yukoje mpaka asikubaliane naye. Kesi imeisha na umewahubiri. As simple as that. Ninajua mimi nimeacha kwa makosa sana bila kuwa training. Nilipata shida zingine za bure, ni ujinga fulani. Sio leo. Kwa sababu hatukuwa na shule, kwa nini? Nilienda kichwa. Bana, nilipambana sio kipolepole. Lakini baada ya kuja kujifunza na kusema kumbe huu ni upumbavu, kwa nisingepata hiki wala kisingekuwa shida hii. Yaani ni rahisi. Kuna vitu unavipata kwa sababu ya ujinga. Sasa don't do that. Usifanye hivyo. Hakikisha uko well trained ili uweze na utafanya na itafanikiwa. Hakuna mmoja wa wanafunzi wetu tumempeleka mahala akashindwa. Hakuna. Labda ni mtu aliyeamua kuacha mwenyewe tu kwa sababu zake, ndio wako wameacha wenyewe. Lakini kila mahala tulipeleka mtu amegraduate chuoni kwetu ajarudi moja, na kuna kanisa, na akiondoka kuna kanisa kila alikoenda, kwa sababu tunajua tumepita humo na tunajua tunachoenda kutokea. Amina. Nimejibu swali kwa sehemu moja. Sehemu ya pili kesho uwe makini. Karibu njoo, nataka kusaidia kujibu. Baada ya majibu haya tutaenda kule, wala usipate shida. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hili swali linaulizwa
kila mahali, kila mara tunapokutanika kama hivi, watu wanajiuliza kwa nini Kristo uliokuwa na nguvu na vyo vya teolojia ambavyo vilijenga kanuni za neno la Mungu nchini Misri, nchini Tunisia, hata Yemen, Wakristo waliokuwa Libya, ilitokea nini? La kwanza, Ukristo wa majina. Ukristo wa majina. Wakristo namba kubwa walikuwa wa majina, hawakuwa wanafunzi. Namba mbili, uongozi wa kanisa uliokuwa mahiri, ukitoa Mtakatifu Agustino, St. Augustine, wote walikuwa wageni. Kama ambavyo unaenda mahali Dar es Salaam sasa hivi inajulikana ina makanisa na tunasema kwamba imeshafikiwa, wakati wazawa wa Dar es Salaam na pwani yote sio Wakristo. Watu ukiwaondoa hao wote unaacha wapagani. Kwa hiyo ukisha kuta kwamba swala huduma ya kuwafanya kuwa wanafunzi ambayo mwalimu ameiongelea sana haikufanyika, hiyo ndiyo sababu kubwa, na sasa hivi ndipo tunapoenda. Kanisa ambalo naongoza mimi hata sasa, nilipoingia hapo nikasema juu ya swala la kuwekeza kwa watoto, kapigwa chini. Imenichukua miaka karibu 3 kuja kuona umuhimu wa kuwekeza kwa vijana na watoto. Siku moja tunafungua mwaka huu, wakati naweka msingi wa kuanza mwaka, nikasema watoto kuanzia 0 mpaka miaka 12 watokee mlango huu, na milango 2 kanisani watoto. Nikasema wale 13 mpaka 25 watokee mlango huu. Tukaachwa watu wachache hapo. Nikasema mmeiona hatari iliyoko. Mambo ambayo tuliyaona yanatokea katika historia ndiyo yanayotokea sasa. Mama askofu anafahamu, alikuwa anaongelea juu ya watoto. Ni kanisa gani ukiwainua watu wako 200, watu wako 300, uliza wainua watoto ni wale na ni wachache, na akijua siku hiyo watoto wanasema basi tutakuwa nao na wameridhika. Inahitaji kwenda chekechea kuelewa kwamba sasa hivi tuko kwenye hatari zaidi. Mimi ninamwona kama mtoto anapotoka anabeba kamfuko asubuhi, kwa mtu wa kiroho anajua anaenda kukutana na watu wa namna gani. Hapo tukienda hata misheni hapo, anaenda kukutana na mwalimu wa namna gani. Nilienda kusoma kwa na miaka 13 kwa sababu baba aliniangania nichunge ng'ombe, nilikuwa mtoto wa mwisho. Nikapandishwa cheo kuchunga ng'ombe mwaka wa 73 kutoka kwenye ndama na watoto wa Kristo. Ninachotaka kusema ni hivi, akaja mwalimu kuanzisha shule kwenye kijiji chetu. Alitumwa kutoka Ukerewe, aliitwa Donald Mrudi. Mtu aliyemaliza darasa la 8 mzuri wa Kiingereza. Ninapoingia darasa la 5 ninapenda Kiingereza na mwalimu yule akanipenda. Akanipa uwezo prefect. Nikaona gazeti ninalisoma la Kiingereza kabisa. Kijana mmoja wa kizungu, nywele imewekwa vizuri. Mimi sikio ameenda saluni, ni ndio wazungu nywele zao nzuri hivi. Amevaa suti blue na kila kitu ameegemea, na kuna paki ya sigara ambayo imeandikwa Winston. Akasema maneno machache kwa darasa la 5 kwenda la 6. Amesema I smoke only one reason taste. That's why I smoke Winston. Anasema ninavuta tu kwa sababu moja tu, ladha. Ndio maana ninavuta Winston. Nikasema kumbe anayovuta sigara yana hali. Nikaanza kumtamani. Kama angekuwa mwalimu wangu wa fizikia, kama angekuwa mwalimu wangu wa biolojia. Mtoto ninachosema, kijana atakachofanya mwalimu wake, hata kama ni shoga, anayempenda atakuwa shoga. Na kama hatutaamka hivyo kwa hali iliyoko sasa hivi, ndivyo Kristo unaoenda kuisha sasa hivi hapa. Asante sana. Tutakuja kuendelea kwenye hiyo mada tukitoka kule.
kuna mada inakuja inayofanana na hii. Mpaka mwisho wake na imani tutakuwa tumepata majibu ya kututosha. Mungu atubariki kwa kipindi hiki. Karibu.